Karibuni sana katika somo la leo. Leo tunazama katika kujibu maswali mawili katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Swali la kwanza linahusu nafasi ya mwanamke katika jamii. La pili linahusu swala la ndoa. Kabla ya kuzama katika somo, chukua sekunde chache. Bonyeza alama ya subscribe. Kena kengele. Shukrani sana. Eleza nafasi ya mwanamke katika tamthilia ya Bembea ya Maisha, alama 20. Haya ni maudhui yanayoonyesha namna mwanamke amesawiriwa katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Mwanamke amesawiriwa kama mwerevu na mwenye maarifa, hekima na busara. Kwa mfano, Kiwa anasema kuwa Sara amebarikiwa na watoto wenye akili nzuri. Wote wamehitimu vizuri na kuleta faraja. Tunaona Neema amesoma na kuhitimu chuo kikuu na ana kazi nzuri. Asna na Salome vilevile wamefanikiwa kusoma hadi chuo kikuu. Salome alipita mtihani kwa kupata first class. Alibahatika kwenda Nambo kuendeleza masomo yake. Mazungumzo ya Sara katika tamthilia hii yanaonekana kuwa yenye wingi wa hekima na busara. Anatoa ushauri katika masuala mbalimbali kama vile masuala ya ndoa, maisha, heshima na mengineyo. Mwanamke anaonekana kama mzazi anayestahili kujifungua watoto wa kike na wa kiume, na hasa watoto wa kiume. Asipopata watoto wa kiume, anasutwa na kukejeliwa. Tunaelezwa kwamba Sara alisutwa na kutukanwa na wanajamii kwa kukosa mtoto wa kiume hata baada ya kujaliwa na mabinti watatu baada ya muda mrefu bila watoto. Mwanamke amesawiriwa kama mtu mvumilivu na anayestahili kuvumilia mateso na bugudha za ndoa. Kwa mfano, Sara anavumilia ndoa yake ambayo ilikuwa na changamoto nyingi. Aidha, anavumilia mumewe Yona baada ya kumtesa na kumchapa kichapo cha mbwa. Neema anapewa mawaidha na mama yake kuhusu kuzidi kuvumilia ndoa yake. Kudhihirisha suala hili la uvumilivu wa ndoa, tunamwona Neema akimweleza mumewe kwamba anakubaliana na wazo kuwa hawaishi katika ndoa ya raha mustarehe mia fil mia huk. 48. Wazo hili linaonyesha kuwa Neema pia anavumilia ndoa yake na Bunju. Mwanamke ameonyeshwa kama mtu anayestahili kujukumika katika majukumu ya nyumbani. Anasawiriwa kama mtu mwenye majukumu ya shambani, jikoni na nyumbani kwa jumla. Yona anapomkuta Sara ameketi, analalamika kuwa hajaandaliwa chochote. Inambidi Sara amtumie salamu die. Yona anapomkuta Sara ameketi, analalamika kuwa hajaandaliwa chochote. Inambidi Sara amtumie salamu dina ili aje amsaidie kupika. Hali hii inaonyesha kuwa ni jukumu la mwanamke kupika na kuandaa chakula kwa mumewe. Kizazi cha jana kimemsawiri mwanamke kama mtu asiyestahili kupata elimu. Sara anasema kuwa siku zao elimu ya wasichana ilifanywa bezo. Yeye aliachia darasa la saba. Mwanamke amesawiriwa kama kiumbe dhaifu. Kiumbe ambacho hakifai kushindana na mwanamume. Sara anamwambia bintie Neema kuwa utamaduni ungali una nguvu na hawezi kushindana na. Wanawake katika tamthilia hii wameonyeshwa kama watu wenye msimamo thabiti. Sara na binti zake wamesawiriwa kama wenye msimamo imara. Kwa mfano, Sara anasimama na familia yake hata baada ya kutukanwa na kukejeliwa na wanajamii. Hakuacha familia yake, alisimama nayo hadi wakati wa mwisho. Asna pia ana msimamo wake kuhusu ndoa huk. 53. Shikilia msimamo kuwa ndoa ni taasisi inayomkandamiza mwanamke na kuwa haifai. Swali la pili. Eleza jinsi maudhui ya ndoa yalivyojitokeza katika tamthilia Bembea ya Maisha, alama 20. Mwandishi amesawiri suala la ndoa kupitia wahusika wafuatao: Yona na Sara, Neema na Bunju na hata Asna. Kupitia ndoa za wahusika hawa, masuala mengi ya mahusiano katika ndoa yanajadiliwa. Ndoa ya Yona na Sara inasawiriwa kama ndoa ya kizazi cha jana, inaonyesha matarajio ya ndoa kulingana na jamii yao.
Inaakisi malezi, majukumu ya mke na mume na matarajio ya wanajamii kuhusiana na watoto. Inachora picha ya majukumu kama yalivyopangwa na jamii ya Yona na Sara. Kulingana na jamii katika tamthilia ya Bembea ya Maisha, mwanamke anapoolewa anahitajika kuanzisha familia na mumewe. Anatarajiwa kujifungua watoto wa kike na wa kiume. Katika ndoa ya Yona na Sara, tunafahamishwa kuwa wanajamii waliwasema na kuwatafuna kama chingamu, huku Yona akiitwa gumba na Sara kuitwa tasa. Hii ni baada ya kuoana na kukaa kwa muda mrefu bila kujaliwa na watoto. Kulingana na jamii katika tamthilia ya Bembea ya Maisha, mwanamke anapoolewa anahitajika kuanzisha familia na mumewe. Anatarajiwa kujifungua watoto wa kike na wa kiume. Katika ndoa ya Yona na Sara, tunafahamishwa kuwa wanajamii waliwasema na kuwatafuna kama chingamu, huku Yona akiitwa gumba na Sara kuitwa tasa. Hii ni baada ya kuoana na kukaa kwa muda mrefu bila kujaliwa na watoto. Ni wazi kwamba ndoa ya Yona na Sara imenyimwa hadhi katika jamii kwa kukosa mtoto wa kiume. Kulingana na kizazi cha jana, mke anatarajiwa kujifungua watoto wa kike na wa kiume, na hasa wale wa kiume. Ndoa ya Yona na Sara inasutwa na kukejeliwa na wanajamii kwa kukosa mtoto wa kiume ambaye aliaminika angekuwa mrithi wa Yona. Hook 8. Wanajamii walimtaka Yona kumwoa mke ambaye angemzalia watoto wa kiume. Kulingana nao, Sara alikuwa ameshindwa kumzalia mtoto wa kiume. Unyanyapaa huu ulimsukuma Yona kuupokea ulevi na kuanza kumpiga Sara kipigo cha mbwa kwa kuwa hakumzalia mtoto wa kiume. Ni wazi kwamba ndoa ya Yona na Sara imenyimwa nafasi na hadhi katika jamii kwa kukosa mtoto wa kiume. Ndoa pia imesawiriwa kama kitu chema, ingawa chenye changamoto zinazoweza kuvumiliwa. Sara anasema kuwa ndoa ni uvumilivu na wala sio watoto, na hakuna ndoa isiyokosa doa. Sara anaivumilia ndoa yake na Yona. Anavumilia kuchapwa, kudharauliwa na kudhulumiwa. Sara anamvumilia mumewe hata baada ya dhiki hizo. Fauka ya hayo yote, anamshauri Neema aivumilie ndoa yake na Bunju. Vilevile anamshauri Asna kumtafuta mume aolewe. Ndoa huakisi suala la malezi. Yona na Sara wanaonyesha malezi kwa kuwalea mabinti wao. Sara anawafurahia watoto wake na kujitahidi kuwalea ipasavyo. Ndoa ya Neema na Bunju ni ya kizazi cha leo. Neema na Bunju wamesoma, wamehitimu na wameajiriwa na kuanza familia yao. Wanashirikiana katika masuala ya matumizi ya pesa. Bunju anashughulikia majukumu ya familia yake na Neema. Amemruhusu Neema kutumia mshahara wake kuwasaidia wazazi wake. Shukrani sana. Tumefika mwisho wa somo kwa leo. Tunakukumbusha tafadhali bonyeza like hapa chini, subscribe na kengele.